Bwana waziri, nafikiri umesikia maneno ya watu wa Hulugho. Watu hawa wa Hulugho, hawa ni mandugu zangu. Bwana CS, watu wa Hulugho hawa ni familia yetu. Hawa ni mandugu zetu wa karibu sana. Na leo wanatuambia serikali ya Kenya imewawacha kama yatima kwa ajili ya shida ya usalama ambayo iko area hii. Lakini leo wewe kuja hapa, na pia lazima mfahamu watu wa Hulugho, tangu independence hakuna waziri mwingine ambaye amefika hapa Hulugho. Wewe ndo wa kwanza. Nafikiri waziri wa serikali wa Kenya ambaye ashaifika Hulugho ilikuwa mzee marehemu Alau Rahma, alipokuwa waziri ndo alifika hapa. Na leo tunamkaribisha waziri Charles Keter kwa mara ya kwanza. Na hivyo hivyo tunamshukuru kwa kujitolea wakati hii kuja kuhakisha stima hapa Hulugho, ambaye ni kitu ya kwanza pia kwa historia ya Hulugho. Watu wangu wa Hulugho, ni kweli tunasikitika kusikia juu ya shida zenyu ambaye ziko hapa. Na inatutia sisi uchungu kwa ajili mengi ya yale mumeuliza, mambo ya afya na hospitali na mambo ya maji, ni jukumu ambaye nadhani nyinyi wenyewe mnafahamu ni jukumu ya serikali yetu ya county. Na hii shida naweza kuhakikishia haiko hapa Hulugho peke yake. Lakini sisi, mimi na mama mheshimiwa, tutarudi tuone vipi tunaweza kurekebisha hii mambo ya hospitali na maji. Ile ujumbe ambaye niko naye ni kwamba tulimweleza rais wa Jamhuri ya Kenya, tulimweleza juu ya shida ya Hulugho ya maji, na vile mama Safia amoeleza juzi jana alikuwa huko Ijara kwa kambi ya jeshi rais wa Kenya, na wanajeshi wakamwambia ya kwamba wanataka kujenga shule ya wasichana hapa Sinai, na wanataka kusaidia kwa shida ya maji hapa Hulugho. Na rais akasema, mimi najua Hulugho iko shida, jeshi muwasaidie. Alisema msaidiwe. Na hivyo hivyo namshukuru rais pia, yeye binafsi ametoa mashini moja ya kusafisha maji hapa Hulugho, amesema iletwe hapa. Hiyo mashini sahihi iko tayari, tunatafuta fundi wa kuja kuifunga hapa Hulugho, na kwa hiyo pia tunamshukuru rais. Ujumbe wangu mwingine leo tumeambiwa ni siku ya Ijumaa, ni yomul Eid kwetu sisi, lazima tuende msikiti tuswali tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi binafsi nimekuja leo Hulugho si kuwaona tu na kuwasalimia, nimekuja kuwashukuru watu ya Hulugho. Nimekuja kuleta shukrani yangu na kuwaambia nyinyi kama mandugu zangu, madada zangu, wamama zangu, wazee wangu ambao wako hapa, mimi nasema asanteni sana. Ninawashukuru kwa jambo la mawili. Wakati ya taasia, mzee Alau Rahma alipotuacha, wakati ya taasia mulisimama na sisi, tulipokea ujumbe zenyu, tulipokea dua zenyu,
na hiyo kama family ya marhum tunasema asanteni sana. Jambo la pili tunashukuru, tulipouliza kiti hii ya Senate, nyinyi kama watu ya Hulugho, mulismama na sisi kama family na kama mandugu zetu, mukasema munatupatia mkono bila kupinga, na kwa ajili ya hiyo umoja wenyu, watu wa Garissa, jamii zile zingine wa Garissa pia wakasikia, na hivyo hivyo wakafuata, wakasema pia wao wanatuunga mkono bila kupinga, na kwa ajili ya hiyo, na kwa ajili ya hiyo umoja yenu mulionesha umoja ya Samawadhan, kwa hiyo nasema asanteni sana. Mimi sijakuja kwa jambo lingine, nimekuja kuwashukuru na kuambia ya kwamba nyinyi si yatima, sisi ni family moja, uchungu yenu ni uchungu yetu, shida yenu ni shida yetu, na mimi na ndugu zangu tumesema lazima tutasimama na watu ya Hulugho. Na inshallah hivi karibuni tutakuja kuleta ile mashini ya maji, tukae hapa, tukae tuongee pamoja na tufunge hiyo mashini pamoja hapa inshallah. Basi mimi sina mengi ya kusema, nimefurahi.